Kufanya event ya leo. Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Mwako, wengi wananijua kama Chikicha. Mimi ni mwanaharakati. Mimi ni human rights activist kutoka shirika la Isiolo Human Rights Defender. Wengi mumesikia Isiolo Human Rights Defender, si ndio? Wakati wa ICU bed tuliweza kupigana sana paka kwa Senate na tukatetea watu Isiolo kwa mambo mengi. Kwanza nachukua nafasi hii kushukuru organizing committee ambao wamefanya jambo hili ya siku ya leo. Nashukuru Isiolo Youth Unity Show, vijana ambao wamekuja na idea kama hii. Unajua kuleta idea sio kitu ya mchezo. Kwa hivyo nawashukuru. Nashukuru mheshimiwa MCA kutoka eneo la Chari ambaye yuko hapa. Bwana Meja, asante sana. Na wale viongozi wengine wote wameweza kufanikisha ama kuchangia siku ya leo. Pia nashukuru wa mama wa dancers. Siwezi wataja group zote, lakini nawashukuru wote ambao wameweza kukuja kutangamana siku ya leo kuweza kuleta utamaduni, kuleta mambo ya wimbo na kuzungumzia mambo ya vijana. Nikienda katika agenda, sisi kama Isiolo Human Rights Defender tumefanya kazi mingi, tumetetea vijana. Ile bill ambayo sasa iko kwa County Assembly tuliweza kupigana mheshimiwa. Kuna bill nzuri ambayo ilipitizwa na County Assembly, na kuomba ukienda huko uweze kuleta private motion muweze kuhakikisha kwamba vijana wamesaidiwa. Majina yanaitwa Meja Golicha FC Jarewa. Mimi naitwa Meja Golicha MC Jarewa. Mimi ni vijana. Nisikia kwamba kuna kitu hapa na nilisikia kukuja hapa. Kwanza nashukuru wa mama wamefika na vijana. Mimi kama MC Ajari, kama vijana, hii maneno sikicha ameongea hapa yote tuko na mpangilio. Yaani kufanya hiyo kazi kusaidia vijana na wamama. Kwa sababu wamama wako na talent lakini hakuna mtu anasaidia hata vijana. Sisi kama MCS tumediscuss ya kwamba tutasaidia hiyo wamama. Singekuwa naongea lakini nimeambiwa nizungumze. Shukrani kubwa ni kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwa hapa. Ya pili ningependa kushukuru organizers ambayo wameorganize program, kwa sababu hii ni tofauti ya kesho ni sakuye ile nyingine si borana kana hiyo, but ina kind of a presentation ya youth na mambo zingine ambayo kwamba ni a kind of a empowerment occasion ambayo ni muhimu. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru kwa kazi nzuri yangu. Tu ni kusema kwamba tuko na kiongozi hapa kutoka county, ni kijana mdogo amejaribu, amekuja. Jamani tumpigie makofi. Meja, thank you. Na ukitoka hapa tafadhali wakilisha watu wa Isiolo katika bunge yako. Hawa vijana wako na changamoto. Hata ulikuwa kijana uliona changamoto wa vijana, hawa mama wako na changamoto. Tangu 2018, 2019, 2020, pesa ya mama na vijana ilikuwa natengwa na county. Hiyo budget mpaka saa hii hatujui mali imetoka imeenda. Kuna wakati watu walikuwa kutoka Cherab, Chari, Biliko, wapi kila mali. Walikuwa na kuja hapa wanaregister group. Wametoka mbali, wametumia pesa hapa Isiolo, transport na kila kitu. 18 million ilikuwa imetengwa kwa sababu wame ya entrepreneurship ya mama na vijana haijaonekana. Kwa hivyo nawaomba CIDP tarehe 18 iko na sekta ya youth na wamama. Hiyo pesa ikitengwa isipotee. Hao watu wapewe hiyo pesa wafanyie biashara. Tafadhali. Ya tatu, tunatangaza mambo ya girl child education. Tumesahau mambo ya boy child. Kurudisha vijana kwa masomo itatumia mwaka mwingine 20. Kila mtu ana focus mambo ya agenda. Watoto wetu ambao sasa hivi wa vijana wengi wamedrop kutoka mashule. Dawa ya kulevya inaharibu vijana,
So wale wamama ambao wako hapa na mandugu zetu, tafadhali tujaribu kuangalia mambo ya boy child, ndio hao wasichana wetu kesho wapate mabwana. Sababu kienda hospitali wasichana idadi yao iko juu sana, wanazaliwa na namba kubwa sana. Kama leo drugs ina affect vijana, nani kesho atoa wasichana? Na idadi ya vijana ni wachache. Kwa hivyo tufocus on mambo ya boy child. Ya mwisho kabisa, kuna mambo ya global warming. Najua mwaka mbili tatu tulikuwa affected, kuna njaa imeingia, kuna mambo ya governance structure ambaye kwamba kuna unemployment opportunity, hakuna ajira ndani ya county, ukosefu ya biashara, na bado COVID-19 iliingia. Ningependa tu kuwaambia sahi ni wakati ya mvua, COVID-19 uptake imerudi, tusisahau kuvaa mask. Number 2, kuna chlorella outbreak ambaye haipatikani Marti, haipatikani Sericho na Garbatula, inapatikana Isiolo municipality. Hii inatokana na ile pipe ya zamani za sewerage. Kwa hivyo tuchunge usafi zetu, tuwe wasafi. Hii chlorella outbreak imetembea sana na inaendelea kuchukua watu. Ya 3, kuna mambo ambaye sasa iko ya HIV/AIDS. Tuko na Lancet project Vision 2030 ambayo imekuja. Watu wengi watakuja kutoka nchi zingine wafanya hapa kazi. Tafadhali, najua kuna mtu kutoka bila pesa ataenda kufanya hapa kazi Garbatula. Kuna ule Garbatula atafanya kazi Isiolo. Juzi County Commission ametangaza 20% ya Isiolo wako na ukimwi. Kwa hivyo tujichunge, tujihadhari na tukae tuko tunajua Kenya vitu ambavyo tunafanya. Kwa sababu ukitembea tembea kidogo uko unafikiria mambo ni tofauti, utajikuta uko mahali pengine. Kumeza dawa kutoka day 1 mpaka siku ile unakufa ni kitu mbaya sana. So tujichunge sana. Ya mwisho ni mambo ya kabakaba. Hii ni wakati ya holiday. Watu wengi wako tayari kutayarisha wasana. Na ifanyike hapa Isiolo. Inafanyika huko pande ya Sericho, Marti, Garbatula, Basa. Tafadhali, kama uko mama, wewe ni mama uko hapa, na ungependa kujua madhara ya FGM, ya kwanza ni prolonged labor. Hospitali ukienda mtu ambaye amefanya tohara na ule mwingine ni tofauti. Utakuta ule alifanyiwa tohara ako na prolonged labor, kuzaa inatumia muda, na wakati anazaa pia anapigwa wembe. Si mmoja hata ni kuna mbili. Na yule mwingine ambaye hajafanywa kabankaba, pole pole tu anakuwa na short labor na anajifungua. Kwa majina naitwa Eva Fara, chair lady ya Herebi Group. Mimi nikisimama hapa nitaongea mengi, kwa sababu mimi naongea juu ya vijana. Hapa tunawashukuru sana wale ambao wameorganize hii kitu. Kwa saa hii ukiangalia ama 2 years coming, kama hatuna youth sisi tukiangalia hivi. Kusema kweli hatuna youth. Youth yetu wote wamekuwa wameengage in drugs. Wote ni walevi. Zamani watu wakizaa msichana walikuwa wanasema msichana ni mbaya ama chunga msichana. Msichana alikuwa anachungwa kwa sababu anapata mimba. Hiyo tu ndio tulikuwa tunachunga. Lakini kwa saa hii ile mtu tunafaa kuchunga zaidi ni vijana. Kwa sababu vijana wetu wote wanaingia kwa drugs, wote wamekuwa walevi. Sasa hii sasa wewe unakaa ni kuchunga mtu ambaye ni wazimu. Sote wamekuwa wazimu. Sasa afadhali ile mimba ni mtoto tu unasema ni haramu, lakini it is better kuliko hao vijana sasa wamekuwa wote. Hakuna kitu kingine unafanya wewe umsomesha mtoto, lakini after that ame join drugs. Ya pili, kuliko una join drugs, najua kwamba majira hakuna, jobs hakuna, lakini there's a lot of things that you can do. Kama hawa sasa saa hii wakisema tu support na mume support, hii pesa ukitumia kwa njia hii itakusaidia kuliko una join drugs unasema hakuna kazi. I love the other thing, look at Ethiopians, angalia the Kalenjins wanakimbia. Hata sisi tuko kama hao, ni waria kama sisi, kama Ethiopia watakimbia, mbona sisi hatuwezi kukimbia? Mbona vijana wetu wako na talent ya kukimbia, lakini wa talent, badala watumia wanarudi kwa drugs, kimbako, sana tunaomba vijana, please, organize yourself, musienda kwa madrugs, musienda kwa hizi vitu. Kama mnaona hakuna jobs ni nyingi sana, wewe unaweza kujitafutia, employ yourself. Wewe unaweza kujiajiri. Hii sasa hao vijana wamejiajiri. Na leo ile vitu wanapata inawasaidia kuliko kujoin drugs. Hapo wote mnakuwa walevi, wanakuwa wazimu. Hiyo ndio kitu mbaya. Ile nyingine tunasema FGM. FGM wale wamefanywa wanajua ubaya yake.
kusema kweli. Juka si, wanaume wetu sahi, wanaoa wanawake watatu, wanawake nne, mwanaume kwa na wanawake tatu bado anaenda nje. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi hatujui mambo ya kitanda. Hiyo kitu imekatwa haifanyi kazi. So please, wacha kuharibu wasichana, wacha wasichana wakuwe na hiyo kitu. Hata asipokuwa. Hata sahi, mnasema wasichana wameterishwa, hata wale sahi wameterishwa mbaya. So please, wachana na wasichana. Wacha waende na hiyo kitu, hakuna kitu inaharibu. So tafadhali sana, wacha kuharibu kitu Mwenyezi Mungu ametengeneza. Hata tukiangalia kwa Qur'an, Nabii Ibrahim ndio ameanza kutayarishwa na yeye ni mwanaume. Pali gani mwanamke ametayarishwa? Hakuna kwa hata Qur'an tukiangalia. So wachana na wasichana, kuharibu wasichana. So wasichana wetu waendelee. Kila ngine naomba wazazi wale kwa hapa. Tumefunga shule miezi mbili. Tafadhali sana. Najua wengi wanaenda soko, wengine wanaenda kazi zingine. Lakini ujue kwamba jukumu yako ni wewe kutunga hiyo mzazi mtoto. Huyo mtoto wako saa hii hapo nyumbani. Hiyo miezi mbili ni wewe kuchunga. Usikiwatilia shule ikifungulia utakuta huna mtoto. Kwa sababu wazazi wanaona hiyo shule ndio ilikuwa inachunga watoto. Lakini saa hii ni wewe ndio unachunga miezi hiyo mbili. Tafadhali sana chunga watoto, patia watoto kazi yao, ongea na watoto wako. Hakuna maneno kusema mimi sitaongea ni aibu kuongea na mtoto wako, unafaa kuongea naye. Eleza kila kitu. Kaa pamoja na mtoto wako, patia mtoto wako nafasi wewe na yeye mkae pamoja. Kuna watu wanawacha nyumbani, mtoto una habari ndio watoto wengi wanajiingia themselves in drugs. So please, naomba wazazi, chungeni watoto kwa hiyo miezi mbili, watoto warudi vile walikuwa wazuri kwa shule. Hii nyingine nashukuru MCA ambao amekuja hapa peke yake. Tuko na viongozi wengi, lakini unaona viongozi wetu wote hakuna ile amekuja. Ni kama ambao walituona sisi hatuna maana ama watoto wetu hao hawana maana. Kama wangeona ni watu bora, wangesupport hao vijana, hata wale yule yule wangesupport hivyo. Lakini leo unaona ni kiongozi mmoja tu peke yake. Kwani tulijenga huyu peke yake ama viongozi haisiona ni huyu peke yake? So tafadhali viongozi, wasaidie hawa youth na wakina mama. Ile nyingine naomba, tarehe 9 December, Herek Women Group wako na Culture Night Elboran. Tafadhali tunaomba sisi pia mkuje mtesupport usiku hiyo. Nawakaribisha wote. Nawakaribisha wote. Tafadhalini sana. Na kwa leo sisi tumekuja kusupport hawa vijana wetu, na kile tumekuja naye tutawapatia baadaye. Nashukuru na Mungu akawaendeleshe.